Katika patashika za kuwaondoa waliojeruhiwa na maiti kutoka katika chuo hicho, jamaa mmoja ambaye ni mfanyikazi wa chuo hiki alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakisaidia katika kazi hiyo. Punde simu yake ilianza kukiriza. Wimbo ukiwa ambao unahusishwa na ule unaotumiwa na wanamgambo wa Al-Shabaab wakati wa mafunzo. Ni hapo ambapo maafisa wa polisi walipomkamata, ikiarifiwa kuwa maafisa wa polisi walikuwa wakichunguza mienendo yake. Simu hiyo ilipokaguliwa zaidi, mwongozo wa mafunzo ya Al-Shabaab ulipatikana hapo. Jamaa huyo alikuwa mlinzi katika chuo hicho na anayejulikana kama Osman Ali Dagane, raia wa Kenya. Je, ni kisa cha kikulacho kinguoni? Katika uwanja wa ndege wa Garissa, jamaa mwingine alinaswa baada ya wanafunzi waliokuwa pale wakisubiri kuondolewa kumtambua. Mwanafunzi mmoja wa kike alimshika na kukwama naye, akisisitiza kuwa alikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakitekeleza mauaji. Wanafunzi wengine watatu wakithibitisha kumwona mle ndani. Jamaa huyo ni mfanyikazi katika hoteli ya Savannah ambayo iko kando na uwanja wa ndege, ambapo wanafunzi hao walikuwa wakipiga kambi na alikuwa amevuka kutoka hotelini na kwenda kwenye uwanja huo. Anaarifiwa kuwa mmoja wa wale waliotoa habari kwa Al-Shabaab. Jamaa huyu ambaye sasa jina lake limebainika kwa Rashid Charles Mberesero ni raia wa Tanzania. Alipatikana akiwa juu ya dari la shule hiyo. Kuwepo kwa Mberesero hapo kuliibua maswali, kwani si mwanafunzi wala mfanyikazi katika chuo hicho, na hivyo kuibua maswali alikuwa akifanya nini darini alfajiri. Aidha, hakuweza kuzungumza Kiingereza. Washukiwa wengine wawili walionaswa wanaarifiwa kuabiri basi la kutoka Garissa kuelekea Mandera alfajiri, lakini wakanaswa walipofika Mandera. Washambulizi wanadaiwa kusafirishwa na mwenyeji hadi chuoni kwa gari la aina ya Probox. Mbunge wa Garissa Aden Duale akieleza ugumu wa kuwanasa waliowasaidia magaidi katika eneo hilo. They say if we give information to certain security agents, there is a likelihood that these networks of terror will go and corruptly those agencies, and then they might be also identified, so they fear for their life. Haya yakiarifiwa, wenyeji wa Garissa walifurika hifadhi ya maiti ya hospitali wakitaka kuona maiti za magaidi 4 waliouawa katika shambulizi hilo. Wengi wakipata fursa ya kufanya hivyo na kuthibitisha kwa kweli magaidi hao waliouawa. Idadi hii ikijumlisha watu 6 waliopatikana ndani ya chuo hicho. Idadi ya magaidi waliotekeleza unyama huo ikikinzana. We are telling the residents of Northeastern Province, they have no choice. Within 7 days, they must flock to the nearest police station and record the whereabouts of their children. Haya ni huku wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Egerton huko Nakuru wakinaswa. Wanafunzi hao Titus Ngare Nyaga na Alex Washira, ambao ni wa mwaka wa pili, wanadaiwa kuunda ukurasa wa Facebook na kuanza kusambaza habari za kuzua hofu kuhusu kushambuliwa kwa chuo hicho. Wanafunzi hao wanadai kuwa ulikuwa ni utani tu. Jamaa anayejulikana kama Robert Mungai, ambaye ana akaunti kwenye mitandao ya kijamii akieneza ujumbe sawia, bado anasakwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.